Na mtu asiniambie Natembeya umeongea mambo ya Ford Kenya sana. Mimi taongea mpaka siku chama ya Ford Kenya itakufa na fiziki. Maana matatizo yetu dunia hii pande ya kwetu ni mambo ya Ford Kenya. Hakuna sababu ingine. Hata kulikuwa na jamaa pale hivyo Chris Wamalwa. Alikuwa mjumbe wa kibinisi, ndio? Akasimama kiti ya gavana akaanguka. Ama namna gani? Unafikiri kwamba sasa huyu mwenzake atamtetea akuwe waziri? Alimtetea? Anatetea, anatetea mama kwa sababu mama akimwambia ruka mama anaruka kaa na kaa mama akaya nimeenda na kazi na mama naenda. Anajua kiambia Chris atakataa ama namna gani? Oria baba sio basi na naogopa wenzako kwa nini? Weka watu wa mawa ambao watakusaidia ama namna gani? Hiyo ndio siasa sisi tunataka. Sio siasa kufinya watu. Unatumia watoto wengine na wapatie shilingi 500 kwenda kupiga watu kwa matanga. Sisi ukikuja kuleta hiyo ujinga hapa tutaanza utakuja tutakusikiliza lakini ukileta ukuzi ndio ndio kusinyia zao. Amazinana. Hii dunia watu wetu mtu mpukuzwa na hito wa maoba na meme aliambia mzungu kwa macho kwa beo wile wenywe. Sindio? Kwa hala lwa ngeoto uraka kumu muda. Wetu kwenye. Kali mambia hivyo. Alafu wengine wakuja mazine maliro, omalo kijana. Nani? Tafu guys. Sasa hizi wale watu ambao walikataza moyo kwamba wewe usikubali hata multipartism mawakili wa moyo ati waongozi wa Ford Kenya sahi. Wanatupeleka mahali wa mahali wa kijana alitaka tuende kweli? Hawezi. Onoba andubetwe mahali tumefikia sasa ni kushirikiana na tupendana wa Kenya wengine wala ambao pia wameumia. Maana ni wengi. Sio sisi peke yetu. Hii mnafikiri wakati mnatoa ushuru na hakuna barabara iko vipi leo nimeenda wapi? Amjui mahali umeenda? Enda na Wetangula. Atuambia mahali hiko, sindio? Kazuma ndi yako huko. Na haijafika, imeenda wapi? Na rais lazima ambiwe na kusumbuliwa kila siku kwamba kule kwangu hakuna hii, hakuna hii, hakuna hii, hakuna hii, unamsumbua kila siku. Maana mahitaji ni mengi. Kama umkumbushi, unasema watu yangu ati Waluya ati wajukula kwa washiba, atawana maneno mingi. Hawa watu wana nadharau aje. Kwa kuna mawa kwa kura hata kuna ndeshi na yosio. Haya bwana chakala msawa na kupona. Ah bana. Hiyo story imefanya nini? Watu wote tuko pamoja. Unaweza sasa hapo ile ungo mkinga. Wewe mlande wewe. Nimeshika tu hii mkia. Yesu na nayo kapiza. Waambie mganda katawe. Usiniwache. Sisi lakini tunaomba tu Mwenyezi Mungu atupatie afya njema na atupatie maisha. Hata basi hakuna mtu miaka 40 mkafaa kwa. Mimi bila yeye kabisa bado nipe. Maana unajua njia ya kutupeleka wapi? Njia ya kutupeleka huko. Ama namna gani?